Baito mweaseo. Mweaseo wenge. Aya, nisalimie vizuri ni muangalie sawa sawa. Asante ni sana. Umesikia mambo ya bibi yangu. Asijui nani amepatia wengine ruhusa kuzunza mambo ya bibi yangu. Mimi niko hapa na yeye. Na Reverend Musembi rafiki yangu amesema kwamba kama ushiki bibi yako mzuri nyumba una nyumba. Si ndio? Ngoja nimuonyeshe sasa bibi yangu Irene Zisa wa hapa Tala. Karibu Irene. Huyu ndio bibi yangu. Na nataka kusema hivi. Na mushike vizuri, muna muangalia vizuri. Labda, unajua hawa watu wa magazeti. Toka, toka, toka. Muna muangalia vizuri. Muna sasa. Hapa ni, diwa hapa Tala. Tala ni hapa juu. Salimia na kupigia makofi kabisa. Ngoja kidogo. Wajua kuna mzungu bibi ya rais, the 32nd president ya America, Roosevelt. Huyo bibi yake alikuwa anaitwa Eleanor Roosevelt, na alikuwa na msemo ya wamama. Alisema, you will never know the strength of a woman. The strength of a woman. I never understand the strength of a woman until you understand a tea bag. The strength of a tea bag is known when you put that tea bag in hot water. Hapo ni kweli ama si kweli? Unaona huyu bibi wangu wa hapa. Unamuona? Unamuona sawa sawa? Mrembo wa hapa kabisa. Lete niambie watu wa hapa. Nini Adoni? Uhuru rafiki yangu alituma askari 100 kwangu nyumbani 2017. Muliona kwa TV? Muliona sawa sawa? Wakati huo tulikuwa nasaidia NASA. Si Kalonzo alikuwa hapo? Si Raila alikuwa presidential candidate? Sasa rafiki yangu, Mkikuyu kama mimi, mtu ambao tulijuana tukiwa watoto primary school, alituma askari 100 kwangu nyumbani. Na walikuwa nasaka mimi kama mimi ni mgaidi. Mimi naonekana kama mgaidi mimi. Nafanana mgaidi kweli? Sasa hiyo siku tatu, nataka mushike vizuri. Walikaa siku tatu. Walipatiwa court order. Court order waondoke. Walikataa. Impunity ya serikali. Walikataa. Unaona huyu mrembo wangu? Unaona huyu mrembo wangu? Wakati huo ndio nilijua hata mimi strength ya tea bag, kwa sababu ilikuwa kwa maji moto. Alishikilia nyumba, unajua nilikuwa huku chini. Siku moja nitaambia nyinyi. Nilikuwa kwa nyumba. Bibi yangu alishikilia nyumba. Hakulia. Hakuonyesha hao watu ana uoga. Aliwaambia, mnatafuta mume wangu? Ingieni kwa nyumba tu. Basi mmebomoa mlango. Twende kwa room zote kama mtamtafuta. Siku tatu hawakunipata. Siku tatu hawakunipata. Kama unataka kujua mjanja wa nyumba,
Ule ambao wanajua kila kona kwa nyumba. Ujua aliwapeleka wapi? Hawako nipata. Bibi yangu ndiyo alilinda mimi. Mpigie makofi. Mujue watu wa Ukambani mumezaa mabibi na kuambia. Let me tell you, and I will encourage everybody in this country. Kama unataka bibi, wale ambao watasimama na wewe, muje hapa Ukambani. Asanteni sana. Aya. Your Excellency, the Vice President. Unajua, hata njini ma MC, amujui kufanya title ya mutu. Your Excellency, the Vice President, former Vice President of the Republic of Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka. That is the correct way you do the title. Weshmiwa, all protocols observed. Wachungaji, Reverend Modoka. My good brother and his good wife, Reverend Musembi, I must tell you, hiyo sama nimekuwa safi sana. Akweli tumekulana pamoja huku Nairobi kwangu. You have been my guest with your good wife. Aye. Adoniwa. Mureyaga. Mureyaga. Sasa tunajuana kabisa, si ndio? Najua zamani walikuwa nasema nyinyi mlitoroka kutoka Mount Kenya. Sijui kama hiyo ni kweli. Sijui kama hiyo ni historia ukweli. Nimekuja hapa nilialikwa. Na mheshimiwa Wabinya. Naita yeye mheshimiwa kwa sababu hata yeye ni mheshimiwa. Alinialika zamani sana. Aniambie wewe chukua hii date. Tunataka usaidizi huku AIC. Desta. Ndio nimesema nitakuja hapa kwa mwaliko wake. Tumpigie makofi. Napendezwa sana kwa sababu unaona hata watu wangu wa Murang'a wamefika na mimi. Unaona msichana wetu. Na naona mumempenda, lakini nataka mjue bei yake ni kali sana. Usifikiri mutaingia tu namna hiyo. Watu wa Murang'a wanajua mambo ya bei ya msichana mzuri. Bwana PS, asante umefika vizuri. Na tunakuheshimu. Huku Murang'a, kazi ye ile ambao amefanya huku is second to none. Pigia makofi. Waheshimiwa wa hapa, women rep, na rafiki yangu mheshimiwa Mwakao, we are very glad for your hospitality. Asante sana. Leo tumekuja kiharambe, lakini saa ingine ni lazima tuzunze kisiasa kidogo. Wajua hata mimi nawenea kiti ya urais kupitia chama cha ODM. Na museme vizuri, ODM. Najua nilikuwa nauliza rafiki yangu, ndugu yangu Steven hapa. Sasa unajua nyinyi mlikuwa wazalishi wa ODM. Si walikuwa wazalishi? 2005 waliform ODM. ODM Kenya. Ilikuwa ODM Kenya. Sasa wakati 2007 ilifika, ukatoka na ODM Kenya, sijui kama ulifukuzwa ama nini? Kwa sababu walimfukuza. Walimfukuza. Kwa sababu kulikuwa na delegates congress tukahamia. Rafiki yangu, ndugu yangu ametoka ODM. Alifukuzwa amesema. Sasa mimi nataka kusikia maoni. Walimfukuza yeye kwa sababu ulikuwa nataka demokrasia. Demokrasia tu peke yake. Demokrasia ya chama. Hapana.
hiyo ni upuzi gani? Mimi nasema hivi, katika ODM, mchujo Kasarani tutaifanya. Upende usipende. Upende usipende. Hiyo chama si yako. Si yako. Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Na nyinyi acha nyinyi wakamba si tumesema nyinyi ni wadhoni. Sasa Kalonzo akipata sawa. Jimmy akipata si ni sawa hata Jimmy. Unajua usiku ile sikia yangu sauti ya mwisho ni nani? Sauti ya mwisho ni sini bibi yangu. Sini bibi yangu. Hiyo ni sauti yenu. Ni sauti yenu. Na asubuhi sauti ya hiyo sikio tena asubuhi ni ya nani? Sini ya bibi. Sio ni sauti yenu. Tupigie makofi hata nyinyi. Sasa Stephen akipata sawa. Jimmy akipata hata nyinyi mtakuwa sawa kabisa, si ndio? Tumekubaliana tukiwa wa viongozi ya kwamba huu mlengo ambao tunaingia ni mlengo wa uchumi ya Kenya. Ama nyinyi naona nyinyi mnakula vizuri, najua vua imekuwa imu naonekana mumejaa vizuri. Ya, labda mwenye shida na ya pesa hapa. Muna shida ya pesa? Muna shida ya pesa kweli? Ah, lakini munangara nyinyi amonekane muna shida ya pesa hapa. Huku mahali mimi natoka na kuambia huku Murang'a kuna shida ya pesa. Nimetembea hata Luo Nyanza. Nimetembea Coast. Kila mtu analilia kitu kimoja tu. Uchumi, uchumi, uchumi. Mlengo ni wa uchumi. Si ya mtu mmoja ama wawili. Mumekubali hiyo? Sasa kuna watu ambao wanasema hii ni two horse race. Munaona ati ni two horse race. Munakubali hiyo? Hawa waambie nyinyi sera zao za kiuchumi ni gani? Ni gani? Wanaambia nyinyi sera zao. Moja anasema mchukue wilibaro. Unakubali hiyo ni manufaa itatosha nyinyi? Mwingine anazungumza anasimama namna hii. Anasema sasa mupatiwe 6,000 mukule mukule mtakuwa sawa. Mtakuwa sawa. Unakubali hiyo? Wengine wanatoa jasho. Na hao wanasema kwa hiyo jasho ambao wengine wanatoa, sasa nyinyi hata mkilala kwa kitanda mtapatiwa 6,000. Mtakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Watuambie kitu ambao inaitwa self economics. Self economics. Ile ambao watafungua milango gani? Sisi ambao tunavuna vitu kama hii tunaweza faidika. Unaona hii ndizi hapa? Hii ndizi ukienda Nigeria hawana hii ndizi. Kuna watu wameambia nyinyi hivyo. Hawana hii. Hawana hii. That is one of the biggest export markets. Ya hii ndizi. Na watu huku ni 240 million. Sisi hapa tunaregea watu 50 million. Nani mnaambia hii? Unajua? Unajua nilikuwa na Reverend huku Nyeri. Aliniambia wewe huku shika ukurasa wa Genesis 1:28. Ambao God alisema, Mungu alisema, go forth and multiply. Kasema, kwa nini? Siniko na watoto wawili? Asema hiyo ni multiplication aina gani hiyo? Hiyo ni replacement ya bibi yako na wewe mwenyewe. Wewe kusikiza mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu ni zaidi ya replacement. Ni 3 ama 4. Sasa hata hapa Machakos, sijui kwa nini mnaanza kuregea. Hapa muko 1.4 million. 1.4 million. Na hii county ni kubwa sana. Voters 600,000.
Alafu kuna wanasema kuna potential another 300,000 lakini mumechitukua tu kama 60,000 votes. Sijui kwa nini ya mutaki kupiga kura. Numbers is power. Numbers is power. Say amen. Amen. Say amen again. Amen. China, by the time we reach 2050, China kwa watu ine, wa Chinese watakuwa watu wawili. Watu wawili. Wa Chinese wanasikiza mambo ya Mungu. Tuambie. Lakini, wanasikiza sauti ya Mungu. Lakini they do not believe in God. Do you know that? They do not believe in God. Nii munataka half the world's population ambao it does not believe in God. Munataka namna hiyo? Munataka namna hiyo? Bas, ndiyo tuwasema hivi. We as the people of this great continent, we must go forth and listen to God's word. We must multiply and multiply and fill the earth with our people and our richness. We are powerful. Tuko na values ambao the rest of the world should be taking from us. Say amen. Amen. We are people who see far. And that is told by our history. Hapa. So kisiasa. My friend Stephen, ajua, you and I have been in this game. Tumekua kwa hii. 2017, hata tulikuwa na bishana sana. Wewe ulikuwa nasema, this is your time. Mimi ulikuwa nasema, tupatie baba one more chance. One more chance. Ukakubali. Ukasema, it is well. Let us make sure we win 2017. Lakini nakumbuka, onye ulimpatia. Before we went to Uhuru Park. Onyo kali sana. Sema Jimmy, si tumefika hapa. Mi sioni, lakini, I will give it my best. Lakini hii ni mara ya mwisho. Mara ya mwisho kusaidia huyu mzee. Kusaidia huyu mzee anaitwa Tinga. Baba, this is your last time. And we shook hands. Ni vizuri watu wajue. We shook hands. Tukakubaliana, this is the last time. Na baba ye mwenyewe, alisema, he has one last bullet. Hapo ni kweli ama si kweli? Simulisikia hiyo? Sasa, siyo bullet. Sijui kama alifuatua ama iko hapi. Iko hapi. Iko hapi. Iko hapi. Alifuatua? Are you sure? Ilipata target? Ilipata target? Bas. Alimiss. Bas. 2022 haiwezi kuwa mambo ya baba. Hiyo iliisha, tuko kwa mlengo mwingine. Ndiyo sasa tuasema, the like-minded must come together. They must come together. Kwa sababu ile danger ambao tuko nayo kumbela is very dangerous. Tuko kwa hatari kabisa. Na we cannot keep having an election, na kila election ni mambo ya baba, baba, baba. Bas, hiyo sasa imeisha. Wakati huu sasa umefika ni ya watu wengine. Munipigie makofi. Sasa nyinyi mnakaa namna gani? Hamushiki maneno? Tuasema sasa. You are going to see an election like you have never seen. Na musidanganyo na watu wa magazeti. Unajua they are trying to put a race here. Ambao haiko. Kenda kwa ground haiko namna hiyo. Watu wanakula tu hela. Hakuna kitu kama hiyo kwa ground. In this region ya Ukambani. Na si ukabila nazungumza sasa. I want to thank you my brother Steve. Kwa sababu zamani walikuwa nasema Wakamba hawezi kuwa pamoja.
In 202, you brought them together. 207, you brought them together. 2013, you brought them together. 2017, together. Na hiyo kura, I must congratulate you. Nini wakati wa kupiga kura, that block vote, the lowest it has been has 89% turnout. Mujipigie makofi. Kupiga kura, munaijua. Na mumeshikwa vizuri, mukiwa kitu kimoja, na Stephen Kalonzo Musyoka. Mpigile makofi. Musikubali. Because in unity, you have power and strength. Division, you fall. Do not allow yourselves to be divided. If anybody wants uongozi huu wa Wiper from this region, wapiganie kiti ya presidential candidate of Wiper ticket. Si huku nje, waingie kwa hii chama. Waipiganie kutoka ndani, si ndio? That is democracy. Na wakishindwa, wakubali, si ndio? If not that, waseme bas. Tumesalimu amri, kiongozi wetu is none other. But we must remain united. In unity is strength. Hata huku Mount Kenya, tunaambiwa ati, mukisema Mount Kenya, hiyo ni ukabila, sijui nini, hapana. Hata Germany, even Germany, is divided into regions. Switzerland, hii ambao unayononga hapo, first world nation, is divided into cantons. And everybody has got their traditional cultures. We must accept we are diverse. It is also our strength. It is our strength as a nation. So Mount Kenya, musidanganywa na watu ati they are going to be divided. Aiye kuna wengine wanapiga makofi ati Mount Kenya this time is divided. Mutaona ile ambao hamjaona. Unafikiri wa Kikuyu na wa Meru na nini, they are different from how they were. Mutaona na mutastuka. They cannot change. Wanajua kitu ambao inaitwa power. Wanaijua. Ndio I'm asking Steve, my brother. We are like-minded. Na sisi ni adhoniwa. Mimi napigania hii kiti kwa ODM. Na kama Kasarani haitakuwa Kisirani. Huyu baba sijui kama anaingia kwa ring. Unajua hajasema anaingia kwa ring. Hajazungumza. Labda atasema sijui. Akiingia hiyo ni sawa. Tunataka ingie kwa ring kama anataka. Hiyo ni demokrasia. Kasarani mutaona ile technical knockout, ile kali ambao mujaona. One round, munipigie makofi. Haitakuwa two rounds, itakuwa one round. Kwa sababu kura tunajua ziko wapi. Nikishinda hiyo, Stephen, please, let's talk. Kwa sababu inchi ni yetu. Na hii kitu ni formula. Sini formula. Hii kitu ni formula. Ni vizuri kusema tunataka, lakini this is formula. Na formula sisi ndio experts. Uliza ndugu yangu, wanajua sisi ndio tunajua formula. Tumetokana na yeye mbali. Formula tunaijua. Stephen, my brother. Tushikane tuzungumze vizuri wewe na mimi kwanza. Unajua sisi ni adhoni. Adhoni kinyumbani lazima tuzungumze kwanza. Wacha wengine. Tushikane, tuzungumze vizuri, tuseme hii ndio formula, tuende tutoboe August 9th, 2022. Asanteni sana. One other thing. Kuna dam hapo, mumezungumza mambo ya dams. Kuna dam hapa inaitwa Maruba Dam. Na mimi nasikia hiyo ni ya county. Hiyo ni kweli? Yes.
Ni ya ministry ama ni ya Hiyo dama ambayo iko hapa. I don't know why you are forgetting it. It has 10 million tons of water. Current. Current. Because of siltation, it is denying the community here of 40 million tons of water. Unashika hiyo? Yani hiyo, italeta maji within 1 kilometer instead of the current 6 kilometer distance. Ambao iko leo. Maruba Dam, I don't know why you are forgetting. Kwanza that siltation, hiyo ni mchanga. Huyo mchanga is worth 20-25 billion shilling. Yani kwa kila nyumba hapa, mutapata 15,000 shilling. Hiyo si pesa kidogo, 1.4 million people. Hiyo ni pesa kidogo. Just sell that sand. Hiyo ni 20-25 billion shillings worth. And you are able to give people here 40 million tons of water. Bwana PS, please, tafadhali, asanteni sana, asanteni sana. God bless you. You know, I've never had Jimmy talk.